analeta yenye inakuwa hapa sasa ni kusema tutakuwa na activité ya parti politique. Président Moïse alituma délégué wake honorable Vano, délégué au parti politique Ensemble pour la République Mugra Katanga, kusudi asimamie kazi ya ma adhesion massive. Donc ya kuleta batu baingie mu parti ya Moïse. Kuingia mparti kweli ilikuwa na lomba kila mtu alete contribution ya kanuku. Lakini kufuatana na hii hali jinsi itafanyika, imesemeka kwamba itafanyika kupitia malipo ya hii moya President Moïse Katumbi. Donc yote mwenye anapenda pia beba kadi kama tutalipiwa na President Moïse chapo itakuwa 0 franc niveau ya ule mwenye. Na ombi yetu kweli ni kama vile ndio mnaongozaka watu, ndio mko na watu. Kama mlitika umoja ni nguvu, ina maana mlitika pia Ensemble pour la République ya President Moïse Katumbi chapo. Tunawaomba kwa ile siku nyie kwanza mkuu wa tuona sema masultani hawa wanaikala nabo ku tribune huko mbele banaheshimia na banaheshimisha. Ya pili tunaomba bale ba mambe bote binye viko mumamijini yenu iwezekane bote bakuwe. Siku ni siku ya pili mardi, lakini saa hatuyaijua. Kesho ndio tutaprecise saa kufuatana na mambo ya mavol, parce que mimi naacha delegation ku Kongolo, batachunga avion pale Kongolo kusudi bakuye nayo hapa. Poleni sana, ndio habari yenyewe iko hapo ile. Sijue maoni yenu iko namna gani kuhusu habari hizo. Sasa masauti mlikuwa ananieleza nisikie masauti mbili, nisema msitajibu mchunge peke yake. Naomba watu waba batatu mumweleze tunasimama pale na tuende tumwache ndio. Umoja kama hakuna turuhusu. Umoja ni nguvu, nguvu na pesa. Pole sana wako. Tunashukuru ukujio wako. Hapa tuko na furaha moya kabambi. Juu tulikuwa sema umoja inaisha. Lakini kusikia tu ma message na ngua ma telefone, hapa watu kumbe meko hapa. Na kweli tunakuya depuis juzi mpaka leo tunaitika hapa. Na kitu kamoja tunapaswa kukukumbusha. Wakati ulikuyaka ukaenda Kongolo, kisha ukarudia hapa, ukaacha habari kwa cordon. Sema ifo kila batu maseli bandike maete de vejwe yako. Na tukaandikaka kweli ukaendaka kukongolo. Kisha kurudia, ukafika pale, ukapeleka kwa cordon. Hatujui hapa unakuya alifikishia kawa kufikisha abio sio ile wosi nikate muda ndio hapa wewe unakuya jude kui pale kuko kimya. Ndio tunapenda sasa kukuuliza, cordon alibitia mnyumba yake ubie alikutumia? Ndio tunapenda mbele kwa ile mbele uitueleze. Na hapa penye unakuya tunafurahiwa. Mama karibu. Umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Pamoja tunaweza. Poleni sana. Kweli tunatembea saa wa jeshi. Tulipita hapa juzi mara mwana tukaelekea Kongolo. Nilitoka mubato asubuhi kutoka Moba bila kwenda kunyumba. Moto mara moya, nyunzu, lengwe, tukalala lengwe. Na Mungu akasaidia asubuhi tukaingia Kongolo, tukatumika pale. Na leo tunarudia hapa kusudi tufaandie kile kinyi kinatuleta. Umoja ni nguvu. Kwa pamoja tutaweza. Kama tuko mkundi ya umoja ni nguvu,
Lisema ya kwamba mwanzilishi wa kundi ni baba Ive Lubuli. Si ni mtoto yenu? Ndio. Si hapa ndio kwangu? Ndio. Kwa mamake ya Ive mapili kwanza mikono tusikie. Baba yake na mapige mikono tusikie. Umoja ni nguvu. Na ke kilimfanya aanze hii kundi umoja mnajua. Ni sababu aliona ni ya lazima amusutenir President Moïse Katumbi cha. Sio vipi? Na wakati alisema atamsutenir, akasema hapana, inabidi nianze kundi yenye itaunganisha watu yote mtanganyika. Association ya kwanza yenye utakutana mteritwari yote mtanganyika ni umoja ni nguvu. Ukienda Kabalo, ukienda Kongolo, ukienda Manono, ukikuya Nyunzu, utakutana yote iko pale. Na njo maana ya umoja ni nguvu Tanganyika. Ni Tanganyika bila teritwari moja ni Tanganyika? Hapana. Inafika umoja. Nguvu. Muda umefika wa sisi batoto ya baba Ive Lubuli kwenda sasa mbele ya President Moïse Katumbi cha. Muda inafika. Kongolo ilifika, Moba ilifika, Kalemie ilifika. Ninakuwa saturi ya wapi? Ya Nyunzu. Na kama itafanyika Nyunzu, hata mtoto umoja wa umoja ni nguvu hastahili kukosa. Hastahili kukosa. Umoja ni nguvu. Niko viongozi ya maselile mbalimbali hapa. Ndio. Kutakuwa mkutano itafanyika hapa. Kuko ba delegé ya parti politique ensemble pour la République. Na baacha ku Kongolo sai. Batafika hapa mardi. Sisi tunaelewana? Ndio. Ile mardi kutakuwa mkutano kabambi sana. Unaona tuko naongea na masukutani. Ni juu ya ile mkutano. Itafanyika pale pale kutibini. Umoja. Nguvu. Kwa pamoja. Tunaweza. Itafanyika kutibini. Njo kwenye ile mkutano itafanya nini? Itakuwa. Ile mkutano inahusu nini? Mwele mkutano, mukwamo vitu hivi, biwi. Kitu ya kwanza, tutakuwa kushindikiwa kwa komite ya parti politique ensemble pour la République ya président Moïse Katumbi chapu umoja nguvu. Na kitu ya pili itakuwa nyie mwagere, kila mtu abebe fish ya kuonyesha kama anakuwa membre wa parti politique ya président Moïse Katumbi, na apate carte yake de membre, carte sawa hii. Unaona hii? Nilikuwa nasema ni kate njoo inaonesha mtu kama iko mambo wa kitu fulani. Na sie mmoja ni nguvu. Tuliwaambia katuta mapatia makarte. Mnakumbuka nilisemeka pale? Ndio. Tuseme tunachunga makarte ya parti politique yetu ensemble. Tukila mtoto wa umoja ni nguvu. Anapaswa kuwa mtoto wa ensemble pour la République. Donc kila mtoto mwenye alizalika na baba Ive Lubuli mmoja ni nguvu, automatiquement mtoto wa baba Moïse Katumbi cha. Umoja ni nguvu. Tunaelewana? Ndio. Sasa wakupata ikarte yo mambo. Yo pako mambo hapa. Hapa pako na dia dolari hapa cha. Sasa huyu mama sitosha. Sema kwani sitosha? Ah. Umoja ni nguvu. Kati kunaanza huko ya $100 kupanda. $50 kupanda. $25 kuendelea. Na kuko ya $1 2000 francs. Umoja ni nguvu. Sasa kufuatana na maombi ile tulifanya. Baba Ive alifanya maombi, coordination ilifanya maombi, ikasema ya kwamba President Moïse beba hii muziko. Abebe hii nini? Ndio. Ndio kule kwa kitu naenda.
kule kwenye tuko naenda watu wote hawana ile dolari. Wengine hata ya kula hapo. Kwa matunda chama ya Moise Katumbi cha watafanya umoja. Ndio. Ndio maana mwende muambie ba mambe. Unakuya ile siku nyingi wote umoja ndio. Tumekana pembeni ya madrapo yetu nyuma ya makaliko hili. Mafishi ile tutabeba. Kila mtu atapewa karte ya bure. Mimi siku hii. Mwenye atakia siku ya pili anafanya nini?